Yes, time ya kupeana zile update za kimichezo. Karibu sana mtu wangu, ili tuweze kupeana zile taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Kubwa zaidi ni update zile mbalimbali ambazo tunadondosha humu ndani, na kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili la Januari ambao lafunguliwa Disemba mpaka Januari mwezi ujao wa 12. Hivyo update zitakuwa ni nyingi, na taarifa pia za usajili katika dirisha dogo, taarifa pia tutakudondoshea humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kama mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Bana, leo nimekuletea taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya kiungo Mohamed Bajabel, wanamuita Omar Marmush wa klabu ya Simba, ambaye walimsajili kutoka Police FC kule nchini Kenya, lakini mpaka sasa hajawahi kucheza mchezo wowote wa kimashindano ndani ya klabu ya Simba, na imekuwa ni mada kubwa, ama imewaacha ama taarifa hii pia inaendelea kuwaacha mashabiki wa klabu ya Simba njia panda, kwamba wanatamani kuona lini Mohamed Bajabel atarejea kwenye pichi, ama lini ataanza kuitumikia rasmi klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ni kwamba Mohamed Bajabel tayari amesharejea kunako kikosi cha klabu ya Simba, na ameanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake ndani ya klabu ya Simba kwa chini ya manager Dimiti Batevu na Selemani Matora, na muda wowote ama katika mechi zijazo huenda tukamuona Mohamed Bajabel akianza kuitumikia klabu yake ya Simba katika mchezo wa kwanza wa mashindano. Simba wanaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itaanza Novemba 21 mpaka 23, na huenda ikawa ni michezo ambayo tutamuona Mohamed Bajabel akianza kuitumikia klabu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni jambo la kusubiri tuone namna gani taarifa hiyo ambayo itajiri. Moja kati ya jambo ambalo wanalisubiri wana Simba wengi na wadau wa soka hapa nchini kumuona Mohamed Bajabel akianza kuitumikia klabu ya Simba. Mohamed Bajabel alirejea na majeraha Simba leo msajili nayo kule nchini Kenya kuna klabu ya Police FC, na kujitonesha ama kuumia tena katika michezo ya pre-season ya klabu ya Simba, hivyo kumpelekea kukaa nje mpaka hivi sasa. Na kwa sasa taarifa zilizopo, na tumemwona ndani ya mazoezi ya klabu ya Simba akipasha na yuko fiti. Kinachotafutwa tu hapo ni ile fitness game aweze kuwa nayo ili aweze kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni taarifa ambayo wana Simba wengi wanaisubiri kwa hamu sana, na mimi niko hapa kuthibitishia kwamba Mohamed Bajabel yupo fiti hivi sasa kuitumikia klabu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa tu hapa ni ripoti ya mwalimu manager Dimiti Batevu pamoja na Selemani Matora, siku gani wanamtumia Mohamed Bajabel. Na katika mchezo ambao tumeshuhudia Simba wakicheza na JKT Tanzania weekend hii iliyomalizika, Mohamed Bajabel alikuwa ni miongoni mwa kikosi ambacho kilifanya mazoezi kwa asilimia 100. Hivyo kufanya kwake kwa mazoezi asilimia 100 kinawapa matumaini klabu ya Simba na mashabiki wa Simba kuona kwamba siku za hivi usoni huenda wakamtumia Mohamed Bajabel, kiungo huyu raia wa Kenya ambaye amezua gunzo sana kuhusu majeraha yake. Kwa nini majeraha yamechukua muda mrefu yeye kupona? Lakini taarifa zilizopo kwa sasa amerejea, yuko fiti. Ni kocha tu ama manager wa klabu hiyo Dimiti Batevu pamoja na Selemani Matola, wao ndio watapanga lini watamtumia Mohamed Bajabel au wanamuita Omar Marmush wa
wa klabu ya Simba, Mwarabu huyu ambaye ndiye atakuwa Mwarabu pale ndani ya klabu ya Simba. Atakuwa ni mchezaji tofauti na wachezaji wengine. Hii ndio taarifa ambayo hupasi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Kisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ukigusa tu neno ukiwa tu neno subscribe, kila taarifa ambayo sisi tukidondosha humu ndani, basi wewe unaipata katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii inakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Basi karibu sana katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za michezo tu, na tunakaribia katika dirisha dogo la usajili la Januari ambao nafunguliwa Disemba. Hivyo taarifa ni nyingi. Simba watasajili, Yanga watasajili. Ili usipitwe na taarifa hizo za Simba, Yanga kusajili, subscribe channel hii, alafu mkao wa kula. Tukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii inakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na unakuwa wa kwanza kupata zile taarifa zetu zote. Hii ilikuwa ni pati ya kwanza ya Mohamed Bajabel, lakini part 2 itakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, kuona Mohamed Bajabel amefikia wapi ndani ya klabu ya Simba, na tunatarajia kumuona katika michezo ya kimataifa. Kama nilivyokuambia kwamba Simba wana michezo ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, na wataanza nyumbani dhidi ya Petro Atletico da Rwanda kutoka kule nchini Angola, na mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii itakuwa ni Novemba 21 mpaka 23. Michezo hiyo itachezwa. Basi tuko hapa kwa ajili ya kukuupdate wewe ambaye unafuatilia channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na wewe pia mwana michezo wetu, karibu sana kwa ajili ya kukupa taarifa zote.